sababu tumeweka mama taji yake ya mwisho, tukifunika neti zote na kanisa, tupase maombi, niposa sasa tuanze msafari ya kanisa. Wacha tuweze kupata mchungaji wetu, Pastor Colin Kavere, aweze kuomba. Tunakuheshimu Jehova, tunakupa sifa, maana kuna aliye kama wewe. Yes. Asante Yesu, ni kwa sababu tumeonyesha ishara ya mwenda zake kwa kumvalisha taji. Yes. Ukitumainia kuna taji hiyo mzuri kule mbinguni. Yes. Ishara ambayo tumefanya mahali hapa, tumanyo na mioyo yetu, ipatikane kule mbinguni. Yes. Unafanya kazi hii wabarikiwe. Yes. Moto na jamii na kanisa ibarikiwe. Yes. Yesu tunaomba. Yes. Yes. Yesu lagenda urwange. Yes.